sasa mimi nina wanyama tuko barabarani. Unajuaje kuna nyama moja imefika Morogoro? Kwa Masai. Zimechimbwa. Eti mambo. Washangazi. Washangazi. Mbona namzeja? Ni sibo au ndo mmeshanua kile kidude chenu cha network note? Naweza kushinda. Ngoa hapo. Mshanua kile kidude chenu niombe kwa nacho cha kupoteza network. Mimi na mambo ya kazi kwa simu yangu. Papo inatosha. Baba mimi. Shari kaka. Sawa, karibuni sana. Asante. Sawa sana, asante sana. Ah, hapa kuna matope kidogo. Nitakuruhusu sisi ya Kiswahili sisi. Hello. Habari. Safi, karibu sana leo. Asante. Karibuni. Huko Simba na kasi. Yaani Simba mpaka sasa hivi hamna. Simba hamna kabisa. Karibu dada. Asante habari. Safi kabisa, karibuni. Ngoja nikupe. Mizigo ni mingi. Oya. Njoo nimpokee mizigo sasa. Ngoja. Matope. Mvua zimenyesha sana leo. Ila hapo mkono. Karibuni. Nafikiri fanya wamesha au yachukua sasa na hizo bado lakini Jamani karibuni sana. Asante sana. Ni maana ya nini? Ya nyumbu. Nyumbu. Huyo ni nyumbu. Ile jina la chini la nyumbu.
It's real au ni nini? Ni real kabisa. Ya juu inakuwa haiko safari kama hii. Hii ni ya juu alafu ni. Kwa hiyo haya mengine yametoka au yapo? Yaani anakuaga hivi. Yametoka. Yametoka. Haya pametoka mawili. Moja, mbili. Na hapa imetoka moja, mbili, tatu. Na hapa imetoka. Okay. Kwa anakuwa na meno hapa na anakuwa na meno hapa mbele. Ya hapa tu. Ya juu hana. Hana meno ya juu. Hana meno ya juu. Kwa jamani karibuni kwa muda huu ni tafadhali niende kwenye room. Nikaona mnani nikaweka mizigo afu kaenda na nidaje restaurant kwa chakula. Kuzana nafikiria kuna generator na umeme tunatumia generator. Kwa hiyo tunazima ili panani kwa masaa. Kwa hiyo nafikiri baada ya kushamaliza rudi tutazima tena mpaka saa 12 za asubuhi masaa matatu. Alafu na kitu kingine darkness time kama ida hii msitendee pekee kwa ndio maana tuko na security wetu hao. Wao ndio watakuwa natendea kwa sababu usiku huwezi kuona mbali kama kuna mnyama yeyote ambaye kufika sehemu au amelala au mfanyaji kwa sababu hauna nani tochi au nini. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kama kuna swali unaweza kuniuliza, unaweza mkauliza. Mimi naitwa Musa. Karibu sana. Nashukuru sana. Karibu sana. Nashukuru sana. Sawa, nafikiri chanda. Yeah, kwa live basi kwenye kona hii. Kuna wameshiba. Nafikiri tena mkaone room zilivyo alafu mtaendelea labda tunahitaji na nimeza. Kwa bosi ukimwona unatakiwa kumpa mgongo. Utaki kumpa mgongo? Yeah, kwa sababu. Sasa kama iko nyuma yangu. Amna. Inatakiwa wewe mwenyewe usiende. Ani simame. Wewe simame. Muangaliane. Ukimwangalia? Basi.
nakuwa naye anaogopa. Nasi anatumia damu jamani.